Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa nyingine ambaye ametupa akatuwezesha kukumbushana yale Allah subhanahu wa ta'ala anaridhika nayo. Leo katika khutba yetu tutazungumzia sifa ambayo kuwa zama hii tunayoishi watu wengi wamesifika nayo, sifa ambaye kila mmoja wetu katika umri wake, katika kukaa na watu, katika kufanya biashara na wengine, katika kuongea na wenzake, hana budi amekutana na sifa kama hii. Ni sifa ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anaitaja katika hadithi. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, tajidu min sharri an-nas. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, utampata yule mtu muovu zaidi. Hadith mrefu lakini nimechukua nusu. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, tajidu min sharri an-nas, utampata yule mtu muovu zaidi, yule mtu mwenye sharri zaidi. Lini? Yawma al-qiyama, siku ya qiyama, yule mtu muovu, yule mtu mwenye sharri, siku ya qiyama, inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhal wajhaini, mwenye uso mbili duniani. Ni mtu bila shaka tumekutana na yeye mara mingi. Jina yake si dhal wajhaini, lakini sifa yake ni dhal wajhaini. Huyu ni mtu ambaye ana sifa ya kukutana na watu uso mbili. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, alladhi yati haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin. Yini yule anayekutana na watu fulani kwa uso na akienda kwa wengine pia anageuka anakutana na uso nyingine. Ni dhul wajhain. Ni mtu mwenye sifa Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba na uso mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba kama wanadamu wengine. Ana sura mmoja, ana uso mmoja, lakini tabia zake na miendo zake ana sura mbili katika wanadamu. Anasema Imam an-Nawawi rahimahullah, alladhi yati kulla ta'ifatin bima yurdhiha, ni yule anayewajia kwa kila watu, kila sampuli ya watu akikutana na wao ana uso ya kukutana na wao ya kuwaridhisha. Akikaa na wale ana namna ya kuwaridhisha, akikaa na wengine ana uso nyingine ya kuwaridhisha. Huyu mtu anasema Imam an-Nawawi, idha dakhala ma'a ahli al-iman yudhhiru lahum al-iman, akikutana na watu ambao kwa wanamuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake akikutana na watu wazuri anakutana na uso mzuri, akikutana na watu waovu na watu wabaya pia anageuka ile sura alikuwa nayo, anawapa sura nyingine ambayo kwa ni ya uovu na shari. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu watu kama hawa,
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal munafiqina yukhadi'un Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalilan mudhabdhabina bayna dhalik la ila haula'i wa la ila haula'i. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wanafiq, munafiq akiamka kuswali, yurauna nnas, anajionyesha watu. Araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kwa sala wanasimama wakiwa wanyonge wavivu. Yurauna an-nas, wanajionyesha wengine, wanajionyesha wanadamu wenzao. Wala yadhkuruna Allah illa qalilan, na hawamtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa wakati mchache zaidi, wakati wana watu wanawaona wanasali pamoja na watu, lakini wakienda kando basi wanabaki vile walikuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mudhabdhabina baina dhalik, wako katika hawa watu wawili. Mudhabdhab ni yule mtu hajulikani mahali yuko, kule ukienda utampata, ukirudi huku pia utampata. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. أحبتي katika sisi zama tunayoishi saa hizi tuna watu wengi waliovaa kanzu, pengine utawapata msikitini kila siku, lakini sifa zao ni sifa ya dhal wajhain, wana sifa ya uso mbili. Ulama wa tafsir tunatajiwa kisa katika Qur'an wa mtu anaitwa Akhnas. Huyu mtu alikuwa munafiq na alikuwa na uso mbili. Alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam Madina, akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam kuwa anataka kusilimu, na kisha zaidi ya hiyo akahapa akisema wallahu ya'lamu inni sadiq, akasema na Allah anajua kwamba mimi ni mkweli nataka kusilimu. Mtume alayhi salatu wasalam akamkubali, akawa Muislamu, kisha akaondoka pale kwa Mtume alayhi salatu wasalam akielekea. Na kisha katika harakati zake za kuenda akapata shamba ya Waislamu na punda ama farasi za Waislamu, akachoma ile shamba na akaua zile punda. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'an kumzungumzia huyo mtu. Allah akasema wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayati ad-dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaja huyu mtu akisema katika watu sisi tuliokaa na wengine walio katika misikiti zingine
Na wengine ambao kwa hawapatikani msikitini, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika wanadamu, kuna watu, yujibuka kauluhu fil hayati dunia. Maneno yake yanakushangaza sana katika dunia. Maneno matamu, maneno mazuri. Wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi. Na anamfanya Allah kuwa shahidi katika yale anayozungumza. Anasema wallahi ni mimi ni mkweli. Wallahi nakwambia haya ni kutoka moyo wangu. Wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi. Wa huwa aladul khisam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu kama huyo ambaye ukikaa naye maneno yake ni matamu, mtu kama huyo ambaye akizungumza na wewe anamfanya Allah kuwa shahidi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha sa'a fil ard wa idha tawalla sa'a fil ard liyufsida fiha. Na akitoka pale, akikuacha mahali ulipo, akikuacha mahali mlikuwa na yeye, sa'a fil ard, anatembea katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akifanya nini? Liyufsida fiha. Anaeka fasad. Anaiharibu. Wayuhlika al-hartha wan-nas. Anamaliza mimea na wanyama pia. Wallahu la yuhibbu al-fasad. Allah subhanahu wa ta'ala apendi ufisadi katika ardhi. Wangapi wanaokaa maneno yao matamu, lakini baada ya haya matamu fasad fil ard. Wallahu la yuhibbu al-fasad. Huyu mtu Allah subhanahu wa ta'ala mwenye uso mbili ambayo tumemzungumzia sifa zake ni sifa za Iblis. Angalia Iblis alipokuja kwa Adam na Hawa, aliwahapia kwamba yeye ni nasih. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala وقاسمهما اني لكما لمن الناصحين. Amewahapia kwa Allah kwamba yeye kwao wawili Adam na Hawa ni nasih, anawapa mazuri, anawatakia mazuri. Lakini angalia yule Iblis duniani hapa anakuambia ni nasih. Adhal wajhain, akikaa na wewe anakuambia ni nasih. Akitoka kwako aende kwa wengine pia anasema huyo mtu muovu, mimi kwako nasi. Angalia Iblis. Adam na Hawa anakujia akiwa nasi. Inni lakuma la minan nasihin. Lakini angalia yule yule Iblis, kiyama ikifika anageuka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema كمثل الشيطان إذ قال للإنسان كفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. إبليس الله سبحانه وتعالى نسمى مفانو الشيطان إذ قال للإنسان كفر ألبو أنبيا وندام وكفر فلما كفر وندام ألبو كفر قال إني بريء منك. إبليس كسمى ميمي سيكون آياتنا إني أخاف الله رب العالمين. ذا الوجهين نمت مني أوسو ميلي. أوسو يا كوانزا نمزوري. أوسو يا كوانزا ننازح. أوسو يا كوانزا نرحمة. لكن أوسو نينجين زا عذاب زا حزد حقد إما جاكتك أوسو يا كتك نوياك. Allah subhanahu wa ta'ala anawataja watu kama wale na sifa ya minafiq katika suratu Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim
قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله سبحانه وتعالى نسمى ونافق إذا لقوا الذين آمنوا وككتانا نوالي ونوميني الله سبحانه وتعالى ونسمى قالوا آمنا ونسمى تميميني بموجنا نيني. وإذا خلوا إلى شياطينهم نوكيين دكاندونا ما شياطين واو نوالي واتواف ونسمى إنا معكم تكو بموجنا نيني إنما نحن مستهزئون. Hakika wale tulikuwa tukiwachezea, ilikuwa ni maneno, haikuwa ukweli. Angalia watu kama hawa wamejaa ndani yetu saizi, watu ambao kuwa wanakaa leo wakikaa na wewe wanakueleza haya, wakitoka kwako kwenda kwa wengine pia wana maneno tofauti. Mudhabdhab adhal wajhaini يأتي بهؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه أخرى. متنا عليه الصلاة والسلام أنا سمع تجدون الناس معادن أتباتا واتو نكما معادن يعني واتو وانا درجة تفوت تفوت خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا بروا وكتك جاهلية وكت وات ولكو كتك جاهلية يلي بورا كتك جاهلية نبورا كتك وإسلام بيا كفك كتك وإسلام إذا فقهوا وكشفها مديني الله سبحانه وتعالى نكش كتك يو حديث متم عليه الصلاة والسلام كسما وتجدون شر الناس يوم القيامة عند الله ذا الوجهين نوتمبات يلمتم وافو زايد مبلا الله سبحانه وتعالى سكو يا قيامة نيلمت أوصم من يأوصم بلي أما يا نكوليا وتوهاوا كوا أوصا نوينجيني بيا كوا أوصا ينجيني أنا سمع حديثي يوبكونا أبو داود متمع عليه الصلاة والسلام حديث عمار بن ياسر أنا سمع متمع عليه الصلاة والسلام من كان له وجهين في الدنيا يلمت أنا أصنبلي هابا دنياني سي كما فيلي ألا لكم بنا أصنبلي لا أصنبلي ذا سفا سي ذا كيومب سي يومبلي سي كوانبا الله مكوبا أصنبلي لا usombili za sifa yule mtu atakuwa na usombili hapa duniani atakuwa na nini kiyama mtume alayhi salatu wasalama anasema kana lahu yawmal qiyamati lisanani min nar siku ya kiyama huyo mtu atakuwa na ulimi mbili za moto za adhab angalia usombili duniani Ukienda kwa wanasiasa wewe mzuri. Ukienda kwa mwanamsiasa mwingine uko na yeye. Dhal wajhain. Ukitaka kumridhisha mwingine unaenda na uso nyingine tofauti. Wataka kumridhisha huyo una uso nyingine ambaye sio ile. Anasema Mtume Ali salatu wasalam yule mtu atakuwa na uso mbili hapa duniani. Atakuwa na ulimi mbili za moto siku ya kiyama. Ulimi za moto siku ya kiyama. Na katika hadith ambaye mapokewa na Bukhari na Muslim hadithi ya Abu Huraira Mtume alayhi salatu wasalama anasema la yanbaghi dhil wajhaini an yakuna aminan haimpasi hafai mtu mwenye uso mbili kuwa muaminifu hatuwezi kumuamini katika chochote hapa duniani adhal wajain katika mali hatuwezi kumuamini katika uongozi hatuwezi kumuamini kwa hivyo dhal wajain ni mtu ambaye kuwa haezi aminika popote anasema shair
La khayra fi waddi imri'in mutalawwanin halwul lisani wa qalbuhu yatahallabu yu'tika min tarfil lisani halawatan wa yarughu minka kama tarughu tha'labu. Anasema mwanashairi, la khayra fi waddi imri'in mutalawwanin, haina khairi, haina ubora, haina uzuri. Fi wuddi mri'in mutalawwanin, kuwa rafiki na mtu mwenye kugeuka geuka, mtu mwenye rangi tofauti. Halwul lisani wa qalbuhu yatahallabu, mwenye ulimi matamu lakini roho yake ndani inaungua. Akikana wewe matamu maneno yake, lakini kule ndani anaungua. Yutika min tarfi lisani halawatan, upande mmoja wake wa ulimi anakupa maneno matamu, lakini upande mwingine pia anakigeuka na anakuacha mahali ambokuwa hangekuwa anakuacha kama rafiki. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. معاشر المسلمين، katika hadithi ya Ibn Umar ambayo imepokewa na Bukhari, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, kuna watu walikuja wakamuuliza Abdullah ibn Umar, wakamwambia inna nadkhulu ala salatinina, wakasema ya Abdullah ibn Umar, sisi tuna viongozi na hawa viongozi huwa tunawatembelea kama wale tulikuwa nao saizi. Tuna viongozi ambao huwa tunawatembelea kuwazuru. Fanakulu lahum bikhilafi ma natakallamu idha kharajna min indihim, tunaenda tukikaa na wao tunazungumzia kando na yale tukitoka pale kwao tunayasema. Yani wakienda kwa viongozi kuna maneno wanazungumza, lakini wakitoka pale sio yale maneno wanazungumzia, wanazungumzia mingine. Vile vile tunavyofanya leo, tukikaa na viongozi yale tunayasema mahali wako na yale tunayasema kando na wao ni tofauti. Kwa hivyo Abdullah ibn Umar akaulizwa swali haya, je, Abdullah ibn Umar, hawa watu ama sisi tuna hizi sifa, hizi sifa ni gani? Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu akasema, radiyallahu anhu akasema, kunna na'uddu hadha nifaqan ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Umar akapeana jibu fupi zaidi, akasema sifa kama hiyo ambao mko nao saizi wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, sifa kama hizo tunajua ni nifaq. Mtu mwenye sifa hiyo tunajua ni mtu munafiq. Dhal wajhain, akikaa na viongozi na akitoka kwa viongozi yale maneno yake hayaletani. Dhal wajhain. Maashara almuslimin, Mtume alayhi salatu wasalam
anatuhadharisha zaidi na mambo kama haya. Na Mtume alayhi salatu wasalam anatuelekeza katika kufanya amal, katika amal mzuri kutufanya tufanye, la siyama fi zaman alfitna, hasa katika zama ambao kuwa ni ya fitna, mfano wa zama kama ambao kuwa tunaishi saizi. Mtume alayhi salatu wasalam anasema hadith katika sahih Muslim, hadith ya Abu Huraira radiyallahu anhu, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, badiru bil a'mali fitanan kaqita'i al-layli mudhlima. Mtume alayhi salatu wasalam anasema muharakishe katika vitendo, mfanye harakishe katika vitendo, fitanan kaqita'i al-layli mudhlima, kwa vile katika zama kutakuja na fitna ambayo kuwa ni ya giza kama usiku. Fitna zinakuja katika akhiru zaman, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, kutakuja na fitna. Hizi fitna hasa zama kama hii yetu iko. Angalia Mtume alayhi salatu wasalam anasema, fitna ambayo kuwa yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Mtu anaamka asubuhi akiwa mu'min, lakini jioni ikifika amebadilika akawa kafir. Mtu anafika jioni akiwa mu'min, anaamka asubuhi akiwa kafir. Kwa nini? Reason. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, yabi'u dinahu bi'ardin min ad-dunya. Anauza dini yake kwa sababu ya ardhi kidogo ya dunia. Dini yako Allah amekujalia akapa Uislamu, Allah akakujalia katika Uislamu ukapewa njia ya kutembea, maisha yako umewekewa vile yale unayofanya kufanya, lakini unarudi unauza dini yako na ardhi ya dunia. Ukikaa na viongozi wengine maneno yako matamu, ukikaa na ukitoka pale maneno yako machungu, ukikaa na watu fulani maneno yako mazuri, ukiachana na wao maneno yako mabaya. Dhal wajhain. Ibadallah, sallu wa sallimu ala man umirtum bisalati wa salami alayhi. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. ورضى اللهم عن خلفائي الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعنا معهم بعفوك وكرمك يا من تجاوز وعفا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأذل الشرك والمشركين. ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ودمر اليهود والشيوعين وأعوانهم يا رب العالمين. اللهم ارمي الظالمين بالظالمين. واخرجنا واخرج المسلمين من بينهم سالمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.